Haleluya, haleluya, haleluya. Na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Naamini ya kwamba Mungu amekulinda kama vile amenilinda, na kutakia baraka za Mungu katika hili nyuma katika jina la Yesu. Sunday ya pili ya mwezi wa 10 2025. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema katika jina la Kristo Yesu. Mungu akuhifadhi sana hii Sunday ya pili. Anda ya kwanza tu kuweza kuwa na hali ya kuleta ujumbe huu. Maana tuko tunaenda kuhubiri kama unavyokumbuka, tumeenda kuhubiri kule Uingereza lile la kamiti. Tuko tunaenda kule kuna nduma tunaangalia Mangeresani, tuko tunaendanga huko kwa Mangereza ya Kenya. Na Mungu amesindi kuwa mama kwetu. Maana Biblia inasema kwamba habari njema lazima ihubiriwe kila mahali. Kwa hivyo Mungu akubariki sana katika siku ya leo tunapoenda kuletea ujumbe huu, ya kwamba upate neema machoni pa Mungu katika hali zote zinazokuwa za kukutishia. Pata neema ya Mungu, pata neema ya Mungu katika jina la Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo siku ya leo katika Sunday hii, Mungu amenipatia neno kwa ajili yako, ile katika Genesis chapter 6 verse 8 inasema kwamba lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Mungu alikuwa amefanya uamuzi ataangamiza dunia yote, viumbe vyote avimalize. Maana walikuwa wameenda kinyume na vile alikuwa anakusudia. Ni kwa sababu watu walikuwa wameanza kufanya dhambi ambazo ni mbaya sana, na Mungu akaamua kuangamiza dunia yote. Lakini vinasema kwamba kuna mtu mmoja alikuwa mcha Mungu. Mtu mmoja aliamua kumwamini Mungu na akapata kuhurumiwa na Mungu, na Mungu akaamua kumhifadhi hai, maana aliambiwa aokoke na akakubali kuokoka. Kulingana na kitabu kile cha Waebrania 11 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba na Nuhu kisha kuonywa na Mungu kwa habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa sababu alikuwa anamcha Mungu, alikuwa amekubali kuokoka, alikuwa amekubali Yesu Kristo. Wakati huo alipata kupata neema machoni pa Mungu, na hata wewe utapata neema ya Mungu. Ni kweli dunia ndio tunavyoendelea vinasindi kuharibika, na watu wanasindi kuwa wapotofu, watu wanakuwa mandontikea, watu kwa ni watu ambao wanakuwa wanajua sana. Lakini kwa sababu kwa huruma za Mungu, maana unamwamini Kristo, utaokolewa katika jina la Kristo Yesu. Wewe tu kubali tu kufuata Mungu, haijalishi ni changamoto gani tukutana nazo. Ni heri endelee kumfuata Mungu. Biblia inasema itamfaidi mtu nini akipata ulimwengu wote alafu apoteze roho yake? Ni kitu gani ambacho utasema ni expensive sana kuliko roho yako? Hakuna. Kubali Kristo Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapata kupata neema kama vile ambavyo Nuhu alipata neema. Wakati Mungu aliangamiza dunia kwa maji, aliangamiza watoto, wa mama, vijana, watoto, walemavu, watu wote. Wakati huo hakukuwa na utekelezaji wa haki za wamama, haki za wazee, haki za watoto, haki za walemavu. Hakukuwa na kitu kama hicho. Ni kwa maana dhambi ilileta madhara makubwa sana. So mimi na wewe tuamue kufuata Yesu Kristo, na tutapata kupokea ile neema ya Mungu kwa maisha yetu. Kulingana kitabu ya Waefeso 2:8 inasema tunaokolewa tu kwa neema kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Ukimwamini Kristo Yesu na moyoni mwako, Biblia inasema Mungu atakupenda, utamguza, atakufeel. Ukiamini tu Yesu Kristo ya kwamba alikufa na akafufuka, kubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu atakufeel na atakukubali. Inasemekana kwa moyo mtu uamini, kwa moyo mtu uamini anahesabiwa haki na Mungu, na kwa kinywa anapokonfess ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni Mwokozi, anapokea wokovu. Kwa hivyo si mambo mengi sana unastahili kufanya. Kubali tu Yesu Kristo mwana wa Mungu, ya kwamba Yesu Kristo ndiye pekee yake ambaye Mungu alimtuma hapa duniani ili kuokoa wanadamu. Hakuna mtume alitumwa, hakuna nabii alitumwa, hakuna dini ilitumwa, hakuna kitu kilichotumwa kingine na Mungu. Yesu Kristo ndiye Mungu alipeana, na akaleta kwetu, na tukapata neema kwa njia ya Yesu Kristo. Na ninasemekana hapa ya kwamba Nuhu alikuwa ni mtu tu kama wale wanadamu wengine. Hakuwa tofauti. Alikuwa bado na miguu miwili, macho mawili, alikuwa tu na akili kama wewe, na alikuwa na mikono miwili, na pia alikuwa na changamoto zake za wakati wake kama mimi na wewe, na akaamua kumwamini Mungu katika yale mateso. Ndio kwa sababu dunia ambayo tunaishi, hakuna mtu atakwambia kwamba mahali fulani ndio salama sana. Hata wale nadhani wako salama. Hata wale nadhani kwamba ni wako salama ndio wako na magari, wao ndio wako kwa hatari kuliko wale wako na magari. Wale ambao unafikiri wako salama maana wanaishi kwa makasiri yao, wanaishi makasi maeneo fulani, sasa wao ndio wako salama, si kweli.
Wale ndio salama ni wale wako ndani ya Kristo Yesu, au ndio wako salama, ambaye ni mfalme wa amani, kulingana na kitabu cha kile cha Isaya chapter 9 verse 6 inasema Yesu Kristo ndiye mfalme wa amani. Inasema kwa ajili yetu amesaliwa mtoto wa kiume ambaye atashunga ambaye fimbo ya ufalme kwa mabegani mwake, ambaye ndiye mfalme wa amani, baba wa milele. So Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye unafaa utetee. Pambania kuwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe endelea tu, hata kama hakuna mtu ambaye anakupongeza akwambia wewe muamini Kristo nitakufanyia mbisindi. Wewe muamini Kristo Yesu. Wewe huyo Yesu ndiye peke yake ambaye analeta wokovu. Huyo mtu anaitwa Nuhu, alisababisha wokovu kwa mke wake na watoto na kwa familia yake, maana alichagua kumwamini Mungu. Na alipoamini, Biblia inasema aliamini na akahesabiwa haki. So kwa maisha yangu, kwa maisha yako, Mungu ametupatia njia kama alivyopatia mtu anaitwa Nuhu. Alimwambia tengeneza safina. Tengeza safina. Okoka. Enda ukitangazia watu waingie kwa safina. Na wengi wakamuunga mkono, akasema tuko pamoja, tutakuunga mkono, tutaijenga hiyo safina. Na wakamletea, labda wakamletea hata vifaa za kufanya usaidizi, labda walikuwa wanampea support kubwa sana. Lakini kadiri walivyokuwa nasonga kuendelea kufikia hiyo destination ya Mungu kuleta mvua, wengi walikata tamaa, wakarudi nyuma. Usikate tamaa na kurudi nyuma. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Yesu. Endelea kutumikia Mungu hata nyakati za mapambano, hata nyakati za mashaka, hata nyakati za wasiwasi, hata nyakati za ukame, hata nyakati zile ambazo unasikia kwamba ni mbaya. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kukaa ndani ya Yesu. Neema ya Mungu iliyomwokoa Nuhu itakuokoa hata wakati unaona umefika mwisho kabisa. Usikate tamaa, bado kuna matumaini. Mungu atakuokoa kama alivyomwokoa Nuhu. Nuhu alipata neema, na ili njuma ama tunaposonga na mwezi wa 10 ama mwaka wa 2025 ama miaka ijayo, hii neema ya Mungu iwe na nafasi kwa maisha yako. Na kutakia kupata neema kwa ndoa yako, pokea neema ya Mungu. Kazini, pokea neema. Kwa hiyo nduma yako, pokea neema ya Mungu. Safarini, pokea neema. Mungu akuepushe na anshari. Mungu akuepushe na mashanga. Mungu akuhifadhi. Biblia inasema kile kitabu ya Zaburi, wanjapo anguka watu 1000 kando yako, wewe utakuwa salama. Mungu akiwa na wewe, neema yake itakulinda, itakuokoa na kila aina ya hatari. Neema ya Mungu ikuwe sehemu ya maisha yako, kwa maana umemwamini Kristo. Umemkubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wengi saa hii wamegeukia miungu. Wanaanza kuenda tena katika zile njia za kupotoka. Wanaenda katika njia ambazo za kuwapoteza. Lakini wewe muamini Mungu. Usijaribu kufanya kiunjanja. Tulisema kwamba kuna karamu umepewa, kuna kipawa. Usiende kufanya nayo biashara. Tumikia Mungu nayo kwa njia ambayo ni ya kujitolea, na Mungu atakubariki. Miaka mingi iliyopita, wakati sikuwa najua kwamba kuna manabii wa uongo ama wahubiri wa uongo, nimeitembezwa mahali kanisa fulani na mpendo fulani. Tulipoingia tu milango ikafungwa. Na ikasemekana hakuna mtu anaweza toka kama mtume nabii anja maliza kuhubiri. Kama anja maliza kuhubiri. Na ikawa pale ndani hakuna kutoka. Ukumbi umejaa. Kule maji unakuta kwamba maji 20 na uso shilingi 200. Yaani kipawa kinaingiza mtu kwa majaribu, anaanza kufanya naye biashara. Amepanga kwamba akimaliza kuhubiri ndiye atapata kufungulia watu watoke. Usifanye watu wa Mungu kuwa mateka. Waweke huru wakapata kutumikia Mungu. Na alipo kuna watu na bishana,
akasema alipeango bunduki na Osiesi alipoona ako katika ukosefu ya usalama ya maisha yake. Anatisha, anapaka bunduki. Usitumie kipawa ama karama chako katika hali ya kujiingiza katika mambo ambayo si sawa sawa. Huyo ujumbe sio kupea zaidi, lakini kilicho happen ni kwamba wale watu waliokuwa mahali pale walichukuta katika mateka na wakawa wamehubiriwa mahubiri ya uongo, wakapewa ahadi za uongo, na mwisho wake ukakuta kwamba watoka pale kama wamekasirika, wamepata kuudhika sana. Lakini kitu ya kusikitisha ni kwamba huyo mtume nabii nilipata kusikia habari ya kwamba alikufa premature na akazikwa na familia kwa njia ya kisirisiri. Ni kwa sababu alipata kutoka katika ile hali ya kutumainia Mungu, akaamua sasa kutumia njia zake za kupata pesa nyingi sana. Ni heri tukae kwa Kristo, kuwe katika hali ya upungufu ama katika hali ya wingi, ni kwa maana Kristo ndiye amani. Kuna mambo matatu ambayo Mungu peke yake anaweza kutupatia. Usingizi, Mungu ndiye anaweza kutupatia appetite na amani. Usingizi, appetite na amani. Unaweza kuona chakula unashindwa kukikula. Unaweza pata kuna matandiko mazuri ya kulala lakini ukose usingizi. Unaweza kuta unaishi mazingira mazuri sana lakini huna amani. Eli amani, utulivu, na ukapata kuwa mtu ambaye ana appetite. Unaweza kula chochote ambacho Mungu anakupatia kilicho kizuri. Pendo, Mungu akubariki sana na kutakia katika siku leo upokee neema. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema ya Mungu ilinde maisha yako, ilinde familia yako, ilinde kazi yako, ilinde huduma yako. Mungu akubariki, Mungu akuinue, ukapokee neema. Biblia inasema na Nuhu akapata neema. Wakati Mungu aliamua kuangamiza dunia, alipata mtu ambaye alipokea neema, mtu ambaye alikuwa ameamua kumwamini Mungu hata nyakati ambazo wengine wamekataa. Aliamua kwamba atamwamini Mungu. Muamini Mungu, mimi na wewe tumwamini Mungu, tukae kwa Kristo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, na maisha yetu yatakuwa ni maisha ambayo yako na hatima ambayo ni nzuri. Na Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema in Jesus name. Amen. Sasa neema ya Mungu Biblia inasema kwamba iko ndani ya Kristo. According to the book of John chapter 1. John chapter 1 verse 16 nasema kwamba kupitia Kristo Yesu Mungu alitupatia neema njia ya neema. Kwa hivyo neema hiyo ipokee sahi. Sema, Bwana Yesu, nakubali kuwa Bwana mwokozi maisha yangu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwokozi. Ulikufa na ukafufuka. Asante Yesu. Natubu dhambi zangu zote, tawala maisha yangu. Wewe ni mwana wa Mungu, niokoe in Jesus name. Amen. God bless you. Imeandikwa mtu yote atakayeliita jina la Yesu Kristo, sio jina la mtume ama nabii, sio jina la dini yake, yeyote atakayeliita jina la Yesu Kristo atapata kuokolewa. According to the book of Joel chapter 2 verse 2, ukiendelea utakuta inasema maneno kama hayo. Mungu wetu akubariki sana. Kaa kwa Kristo, batizwa na maji mingi, enda kanisani, Mungu akuongoze. Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye hai. Ukimuita atakuitika. Ukimwomba jambo lote ukiwa unamaanisha kwa utukufu wa jina lake, atakusikia, atakuitikia na atakusaidia. God bless you in Jesus name. Amen. Amen. Neema yako Bwana inatosha. Neema yako Bwana inatosha. Neema yako Yesu inatosha. Neema yako Bwana inatosha. Neema yako Bwana inatosha. Neema yako Bwana inatosha. Huruma zako Yesu zinatosha. Huruma zako Yesu zinatosha. Upendo wako Yesu unatosha. Upendo wako Bwana unatosha. God bless you. God bless you. God bless us. God bless us.
kaa kwa Kristo. Yesu ni Mwokozi. God bless you in Jesus name. Amen.